Wakati huo huo, ndio ametoa wito kwa baadhi ya wanasiasa na mawakili kukoma kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kutoidhinisha majaji hao. Rais hana mamlaka ya kupinga pendekezo hilo, basi kipengele hicho kiondolewe kwa sababu ni kipengele hatari sana na hatukitaki. Rais ndiye head of state na government. Na kama JC ni superior kuliko bunge na executive, sasa ina haja gani kutumia pesa kuchagua president wa Kenya? Kwa hivyo tunasema tu Mheshimiwa Rais, you are very right. Shikilia hapo hapo. Majaji hao sita vile umeshauriwa na intelligence kwamba wana kasoro, kwanza wafute hao sita waende nyumbani. JC ilete majaji wengine wenye sifa stahiki wachaguliwe kwa mahakama kuu ya Kenya wahudumie wananchi. Vile vile, let us not politicize the judiciary. Hapa hivi sasa mahakama imevamiwa na outsiders. Kuna watu ambao wako nje ya serikali wamevamia mahakama ya Kenya na wanaitia siasa. Na mahakama haitaki kuwa na siasa. Lakini sasa hii mahakama ya Kenya tunavyoelekea sasa imekuwa politicized. Rais anakejeliwa, rais anadharauliwa, rais atukanwa, lazima kwamba achague hivyo hivyo hao sita hata kama ana kasoro. Hii ni siasa na mnaiua mahakama. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi tu, muda si mrefu nitakuwa narudi, na nikirudi basi nitakuwa nakupa